Wizara ya Uchumi na Bahari na Maziwa imesema kuwa serikali itakamilisha ujenzi wa bandari ya samaki eneo la Shimoni, kaunti ya Kwale, kufikia mwisho wa mwaka huu. Waziri wa Maadini na Uchumi wa Bahari Salim Vuria amesema bandari hiyo itakayogharimu shilingi bilioni 2 na nia kuongeza nafasi zaidi za ajira kwa vijana katika eneo la Pwani. Alizungumza katika eneo la Kikoneni wakati wa hafla ya kuchangisha pesa za kujenga madrasa. Vuria amewataka viongozi kuendelea kuunga mkono miradi ya serikali na upania kuimarisha uchumi wa taifa. Wenzetu walianza, sisi ndio sasa. Wewe na waziri wako mabuzo mlipambana vya kutoa. Na tumeongea na rais juzi na akaniagiza tutafute wawekezaji zaidi ili Shimoni iwe special economic zone. Na hiyo ndio tunafanya ili tubadilishe hali ya uchumi ya sehemu hii. Mimi nitafanya kazi na governor Fatuma Achani. Nitafanya kazi na viongozi wetu hata wote, hata mheshimiwa Maduga hapa. Maana si mimi niliyekuchagua, wewe ni wa UDA kweli, mimi wa UDM, lakini wananchi ndio walifanya uamuzi. Takbir. Tunayotaka sisi ni amani. Uongozi wakiwa pamoja, ndugu zangu, kunatokea